nyuma ya taa kufuga nyuma tutalipa 300. Sawa wewe unaongea aje kama typewriter? Simama hapa. Simama hapa, mimi nimesema simama hapa, ganyanga hii na miguu. Unaongea kama typewriter. You know you take after your mother. Your mother ni mtu anatema maneno, anatema maneno. Unaongea ni kama machine. Siku moja utakuja kugumeza ulimi. Tuliswalo your tongue. Sema pole pole, umekucha pia kusema nini? Mwenye nyumba anataka kufuga nyumba tujalipa miezi 3. Tia, mati mwenye nyumba anataka kufuga nyumba kwa sababu tujalipa miezi 3. Yeah. Sasa hiyo inagustua nini? Kufuga nyumba, kufuga nyumba kwani ni kitu strange, is it a new thing? Acha nikuambie. Geti hapa. Galia hapa, weka magalio kwa giti. Simama simama chu. Zalimia giti na magalio kwa heshima. Acha nikuambie hivi. Anataka kututishia ati anataka kufuga nyumba kwa sababu hatujalipa miezi 3. Shule, unajua shule? School, school, like kaptepo wa primary school. Hizi nyingine kama pometa katame. Zule yote, shule ya zirigari. Shule ni ya zirigari. Ya zirigari. Inafugwa miezi gapi? Miezi gapi? 3, hapana cheka. Inafugwa miezi 3. Wakati wa corona, unajua wakati wa COVID. Wakati wa COVID, shule ya zirigari ilifugwa karibu mwaka na ilifuguliwa. Sijui unacheka nini? Sasa imagine kama shule inafugwa na inafuguliwa nyumba kwa sababu hatujalipa miezi 3 ndio inagustua. Siafuge. Hata naelekea sisi security. Na kando hapo nikiongea mambo ya shule maitota. Una kitu nataka tuoge. Uko tayari? Ulimaliza shule? Umemaliza shule? Umemaliza graduate. Naona hakuna haja wewe kuita form 1. Mimi nimepima hivi. Unajua mimi ni mzee akona wisdom. Mimi ni mzee mwelefu. Mimi ni mzee agili yangu ni maritati tena pozi kabisa. Nikaona masomo ni upusi. Ni kuwestu wakati. Mimi naona usiende shule. Wewe unaenda huko shule kitu unafunzwa ni kitu ya kuwestu upusi kabisa. Sijui mnafunzwa subject. Mnafunzwa kama subject gani? Mocha. Niambie subject socio. Mocha kama social studies. Social studies ni upusi. Mwalimu mzima amezaliwa hapa 1970s. Anakuja tarasa. Tarasa imejaa watoto 70 leaders of tomorrow, the future of our country. Anakuja anaanza kuwapia stories za kina Vasco da Gama, Tete na Kimathi, watu walikufa 500 years ago. Hiyo mtu kuja tarasa kuongea maneno ya wenyewe, sio ni utaku. Sio ni moshene. Sio huyo ni mwalimu, sio ni rumamoga. Sio ni panganga. That is wastage of time. Social studies, alafu siji, munafanya map work. Mwalimu mzima anakuja, anafunza nyinyi kufanya map work. Wa map, munapima parapara na kauzi. Munapima hiyo? Parapara unapima na uzi. Imagine unawezi miaka 8 sureni, in school kupima parapara na kauzi. Alafu Kenya, teda, gazi ya kuchega parapara inapewa wa China. Watoto wetu wanawezi maza kupima parapara na uzi. Lakini teda ya kuchega parapara inapewa wa China. That is nonsense. Vitu ingine mnasoma kama composition. Composition ni kuwalipia watoto wakati. Kuna composition kama hii unapua na mwalimu atika composition about your mother na inja. About your mother. Mimi siku ingine nimeapua ni atika about my mother. Nika atika composition mzuri maritati tena pozi kabisa. About my mother vile najua mama yagu. Composition page 2. Alafu mwalimu anapia mimi 2 marks. 2, 2. Alama 2. Mimi nikashitwa mama ni ya nani? Mama zini yagu. Yeye yeah, ananipea marks 2 kwani yeye anajua mama yagu. Si mama ni mimi ninajua mama yagu. Siku nyingine tunapua insha ati write about your dream. Dream toto vile ulilala ugaota. Mimi nikaandika toto ile mimi niliota toto maritati tena pozi kabisa. Mwalimu anapea mimi alama 3. Na ananiambia pua. Niko na puvati kwa kuatika insha. Toto ni yagu. Mimi ndio nililala. Nililala kwetu kwa kitata yetu. Then ananiwekea marks 3. Kwe ni toto ni yake. Yeye kwe ni nichose fure wa paipo. Anaona hile toto mimi ninaota. Iyo sini upuzi. Subject ingine kama English. English itaokea sana. Kwa sababu hata kuna gezi kutini. Kwanza tujue kwa nini. Mwalimu mzima anakuja kuwapia watoto tarasani. Ati a verb is a doing word. A verb is a doing word. Iyo kwanza tukuja tuchukuse. Tujue maana ya iyo. Kuna ingine Kiswahili. Unasoma Kiswahili? Lesson mzima waste 35 minutes kuwapia watoto ati munyaburigo wa vitenzi. Munashida 35 minutes mugiuko muginyamba na kunyambua. Muginyamba na kunyambua minyamburigo ya vitenzi. 35 minutes. Alafu munasoma nini ingine? Munasoma CRI. CRI, hiyo hata mimi siyelewi.
Achana na CRI gani gine mnasoma mathematics. Mathematics ati una waste time hesabu ati unaabua if your father is 35 years and the son is twice the age of the father. What will be the age, the total age after 10 years if the age is X? Nilifanya hiyo hesabu na papa yangu nikakucha kukutua in 10 years time. Mimi nitakuwa na miaka 17, papa yangu atakuwa ndio anazaliwa. Hiyo ni upu? Sasa nataka tukubaliane, hakuna mambo ya kwenda shule. Hakuna mambo ya kwenda wapi? Unakasirika nini? Hakuna mambo ya kwenda shule. Hiyo ni wastage of time. Mimi nitafunza wewe. Tumeelewana? Toka hapa. Na pia mama yako alete chakula. Ruti hapa, kuja tena. Wewe unatoka kwa baba yako unakimbia kama unaonyesha mimi magalio. Toka hapa, toka vizuri na adabu. Agalia mimi toka kinyuma nyuma. Kuja hapa. Toka na rivers kama naangalisha magalio huko. Simama hapa. Toka kinyuma nyuma. Toka agua ameangalia mimi. Mtu ni pele. Toka hivyo kinyuma nyuma. Magalio kama naeta huko.